sasa. Poa sana. Tumekalia sana. Ah, sijakaa sana hata. Tumekaa. Unajua ni mwalimu wa sports alikuwa hapo. Sasa nikaona sitatoka hivi, lazima nimpime. Nione akitoka hivi na mimi nakuja hivi. Na games kit zenu zinakaa supu? Ziko hizi zinakwaga hivi. Ndio hapa unakaa unique. Nzuri hata mimi nazipenda. Sasa si tukae hapo tuongee kidogo. Utakaa wapi? Kaa tu kwenye ulikuwa. Wewe utakaa wapi? Sika hapa. Acha nikae hapa nyuma. Hapa itakuwa sawa. Hii unakaa nyuma yangu kwa nini? Si ndio vizuri, kwani nimekosea? Nani anafaa kukaa nyuma yako? Like si unafaa ukae place tunaongea direct. Ama nigeuke niangalie huko. Hapa iko sawa, niko sawa. Nyumbani mko aje? Mimi sioni tukifunga hivi karibuni. Nyinyi mlifunga lini? Unajua niliona sitangoja. Juu tulifanya exam last week. Sasa leo tumekuja games, tutafunga next week. Nikaona niombe simu, niombe kuku simu. Huyu kuku wetu huyu mwenye anatupikiaga. Mwenye anafanya hata niende hiyo shule, mwenye anafanya nifurahi kwa shule. Nikaona nimuombe simu nikupigie nikwambie ukuje hapa tupatane kidogo. Nyinyi mlifunga lini? Tulifunga kitambo sana. Sisi hatukaangi shule kukula hizo machakula. Ndio mnakaziwa. Sisi unajua tushafanya exam, ni kufunga tu tutangojea. Sioni tutakuja tu nyumbani. Tushafanya exams. Ulipata grade gani? Grade. Si unajua mimi nachezeaga tu ma CD. Kama C ni D. Ma CD tupu. Sasa hiyo ni grade unapeleka nyumbani? Si ndio, si nilikwambia tuache kutumia CD madam. Ukaona na mimi ni mjinga. Singekuwa napata hizo ma C na D. Ningekuwa nachezea hapo kwa A. Wewe, ebu acha jokes. Kwani mimi si tunatumianga na mimi na partner rangea A na B. Ni nini mbaya? Najua wewe ni demo ifai kwa affect. Kwani ni wewe unavaanga? Sasa madam juu naona principal anaweza tokea tupate hapa. Prince Wayne? Principal wa shule yetu. Si tuteremke hivi nikuoneshe mahali tunaweza kaa. Nikwambie mawili matatu. Kwanza siwezi taka kukuletea ngori wa. Tutoke hivi. Nishiki mkono na wewe. Umenimisi sana. Sana. Hata mimi nimekumisi sana. Si unatembea unique na hizo nguo, kuna walking style unique. Hizi nguo ni mzuri. Hata niliperform fiti, niliimprove kutoka D nikakuja C nikapewa zawadi. Sasa unapewa kama the most improved. Ama ndio. Sijui nakuwa na mchezo kwa shule, nikawa na mchezo sana. Unaona michezo kila mahali. Hapo nishaishikiwa hapo. Nishaishikwa na principal hapo nikikula. Ulishikwa ukifanya? Nikikula. Ulikuwa nakula nani? Ni chakula tu nilikuwa nakula. Sasa wewe uko na fikra mbaya. Si nilikwambia mimi siwezi kula mtu mwingine kama sio wewe. Ama ni vile ulikuwa umeiba chakula basi. Si ndio ya wizi. Ni ngiga nyingine ushaishi. Ilikuwa ni otherwise. Hapana. Sasa I think huku kuko sawa. Wow, hata kuna kaa pretty. Hapa kuko sawa. Hakuna. Una confirm na Mungu anakuona. Unajua una confirm kila kitu. Sasa uone unanunua kwa loyal sana kwangu, si ndio? Sana, nakuwa loyal. Hata uwezi pea mtu mwingine, hata hii time niko shule. Hata ukisikiaje uwezi pea mtu mwingine. Siwezi. Na wewe najua na kujuanga sana. Hata ukiletewa gari hapa uwekewa hapa na pesa, uwezi kubali. Kwa nini sasa? Siwezi kubali, si wewe ndo wangu. Unaona hadi saa hizi ukiniambia nikuje shule na sneak. Unakuja, hata siji unanipendea nini jamii. Imagine nimepitia wapi? Imagine nimepitia kwa fence. Umepita kwa fence, umerisiki hiyo life yote juu yangu. Juu yako. Aki si unanipenda, hata mimi nakupendaga hivyo zaidi. Si nikwambia tutapendana till maternity. Till maternity. So nikishaenda maternity ni hivyo, inaishia hapo, hatupendani tena, si ndio? Till eternity. Hiyo till eternity. Unasema maternity. Si hata kwa maternity tutapendana bado. Tutapendana lakini haitaishia hapo. Wewe unasema till maternity kwa nini wewe? Pole basi. Unataka kusema hii area hakuna mabeshto wako wanajua? Hii sijaionyesha. Niliuonesha hii hapa juu yenye nilikwambia nilishikwa juu ya food. Nilishikwa na sufuria hapo mzima nikikula sufuria ya shule. Sufuria kubwa, nikaambiwa niende nilete sufuria kama hizo mbili. Ikabidi nimeleta sufuria zetu kutoka nyumbani.
asubuhi. Zilikuwa mpya za kwetu nyumbani? Ah, zilikuwa zimepika pika lakini ileta tu walizikubali. Kwa shule yenu. Hii shule yenu ndo anda hadi amfungi. Sasa sifanye hivi. Sinipe kaka kazuri sasa unajua hapo nje ukunipea kupo. Nipe hii unajua utuko peke yetu. Naweza ni. Utanirarulia nguo. Nirie basi. Vizuri tu, nzuri. Yenye nitafurahi. Hiyo iko sawa hiyo. Nataka ingine. Unajua nimekumisi sana ni miezi hatuja nini miezi tano. Na najua uwezi pea mtu. Wewe unavumiliaga sana, unakuwa mvumilivu sana. Unajua mvumilivu hula mbivu. Ya nakula. Unakulaga mbivu. Huyo ndo nani? Haujui hiyo msemo ya Kiswahili lakini unapata C na D utajua aje. Mvumilivu hula mbivu. Haujui hiyo msemo? So mimi nakukula wewe unaenda kukula mbivu. Si. Hivyo ndo tutafanyana. Ah, ujui hiyo msemo ya Kiswahili ni kitendawili. Ni. Mvumilivu hula mbivu. Insha. Enye dondo. Unajua hizo? Ni dondo najua ni kondoo pekee. Sijui ku explain lakini kama unapata C na D wewe uwezi jua lakini ni msemo ya Kiswahili. Inamaanisha sasa unajua tena tukikuja hivyo nyumbani nikikuja nitakutafuta ukiwa wa kwanza. Kwa nini kuna mwenye utatafuta wa pili? Ah sina ninasema hata sisi wewe ndio utakuwa wa kwanza. Nipeage kama ile nilikuonesha. Ah wewe acha hizo. Usiogope. Huko atuonekani. Haku mzuri, kaa vizuri hivi. Si ndio hiyo. Next time ukiniambia ni kuhug vizuri, unaona hii nguo? Hii kanguo ni ile yenye unapendanga lakini kuna venye iko tight hapa hivi kwa miguu. Inakushika vipaya. Ya iko tight sana. Iko tight kama wewe. Hebu mfunge shule hata ukuje unyoe. Hata ndo nataka nikuje hivyo. Nilikuwa nikisumbuliwa na principal ninyoe ati ninyoe ndevu. Ati juu ya na ndevu anataka ninyoe zangu. Siwezi nyoa ndevu zangu juu ya principal. Hebu sinyoe. Lakini utakuja tu trim kidogo. Nita trim. Yeah. Sasa si mimi nimefurahia kukuona kakis je. Kakis akataweza. Kataweza he. Nipe aga alafu nipe hiyo kiss. Hiyo aga kama hiyo nilikwambia. Hivi, acha ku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 k